Vincent, leo wewe ulikuwa mtaa wa Kibira. Tukianza matangazo yetu ya Kiswahili mwendo wa saa 4 tulikupata Kibira. Lakini ghafla binvu tukakukosa Kibira. Kuliendaje? Nakwambia kama kuna siku nimechana mbuga midhili ya Burukenge leo. Manake nilijipata katika njia panda. Upande mmoja maafisa usalama hawataki wapige picha wanapowachapa wale waandamanaji ama wanapokabiliana nao, na upande mwingine wale waandamanaji hawataki wapige picha ama wanase pale pia wanaporudisha ngumi kwa maafisa wa polisi. Masha. Kwa hivyo sasa polisi hakutaki na waandamanaji pia hakutaki. Sasa wewe uko pale katikati, wewe ni adui wa kila mtu. Na nakwambia aswa kuna sehemu ambayo inaitwa Olympic pale kituo cha mabasi na hapo ndipo pale ni Kibira kabisa. Kibira pale ndipo waandamanaji walianza kutushambulia wakisema kwamba sisi tunawapiga picha ili tuweze kutumia picha hizo kuenda kupatia wale maafisa wa DCI. DCI ili waweze kutumia kuwashtaki. Na hapo wakaanza kutupiga kwa mamawe, na kisha pale wakaweza kunyang'anya mwanahabari mmoja kamera yake pamoja na simu. Wao sana na habari wa kituo cha Citizen. Haswa wao waliponea, lakini wale wa kimataifa. Na pale wakaweza kutupiga mamawe, tulinyeshwa mawe kama mithili ya mvua. Na hapo pole mwanabara tunacheka lakini pole. Gari, na kila mtu akafanikiwa kutoroka, mimi pekee ndo nisalia pale. Manake nilipojaribu kuangalia wenzangu mpiga picha pamoja na dereva walijaribu kuniangalia wa kuniona. Kwa hivyo ikabidi watoroke, na walikuwa napigwa mawe kweli kweli. Nikabaki hapo. Na kwambia bana, ilibidi niongee kijaluo changu telezi cha wasiwasi. Ndipo wajamaa kona au mtu wa nyumbani bana, hakuna shida, tuna shida naye. Na ndivyo nikaanza. Ilikusaidia tu ni lugha ya nyumbani. Lugha telezi cha wasiwasi. Ya wasiwasi yani. Sasa hapo ndo tukaponea. Na katika kisa cha pili, tukiwa pale katika maeneo ya Makina, na pia katika maeneo ya msikiti wa Karanja, pia pale tukapata makundi mawili ya vijana wanapigana. Kisha nikamwambia mpiga picha wangu bwana Dickson Onyango, twende pale angalau tupate ile picha kuanzisha taarifa, wanaita kwa kimombo opening shot, muhimu sana. Pale akijaribu tu kupiga hivi azikufika dakika moja, basi vijana ambao walikuwa wamejihami kwa panga wakatokezea pale wengi sana, na wakaanza kutukimbiza. Sijawahi kuona kabisa. Tukakimbia na Dickson Onyango, na kisha kuna kijana mmoja alijaribu kumnyang'anya kifaa hichi cha kupeperusha matangazo moja kwa moja, yani kumtoa mgongoni. Sasa pale aliweza tu kuokolewa na jamaa fulani kutoka lile kundi pinzani, na kaweza kumshikilia angalau kumzuia. Na hapo ndo tukakimbia tukiingia kwa gari, na tukaweza kutoka hapo mbio hadi katika uwanja wa DC. Kwa hivyo leo nimekubali wale ambao wanasema hakuna taarifa ambayo ni muhimu kuliko maisha yako. Mtazamaji, wakati wowote tunapoenda kule nyanjani tunaelezwa na wakubwa wetu kwamba asante sana Monica na kinajua Geo, wanasema kwamba jichunge kwanza, sababu taarifa ni muhimu lakini maisha yako pia ni muhimu. Ibrahim. Naam. Wiki jana kulikuwa